Yes. The availability. You know, there are people who eat, who dine breakfast. Mm-hmm. Na hado manyua asai. Na asai ne idhiwa igi. Yes. In a band, ne? Yes. Mm-hmm. You know, there are people. You know, how come you end up making it your hand okay, man? Maria breakfast to Oria by the book. Yes. Oria go fati, Oria go do mago. Yes. No, she don't want to make a lagadi kura desu wa ine kura go adi wari. And no, she don't make a make it ide mono. Kiamsha kinywa. Yes. Go get a lagadi adi wari. Kiamsha kinywa. Yeah. Akore meza. Yari tu. No, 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 store no, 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 yes. Nagatu sagiro mero ni. Rosine. Na inanazi. Na tigogo na kuri. Moki na makaru gagi na pira au rosine. Pira au. Nambandiki ame wangu pira au mimi. Taki mwangu ende kazini ananjau kwa sinda kituwa miayo mchana kutwa. Lazima mpikia alafu ni mtengeneze mbazi za nazi. Atiriri, mudo hageni nejo, nwe mbazi nejo. Rosini. Mbazi ya nazi. Na koko natuye kaba wanakuna nazi ya subuhi. Wanaikuna. Na inyosio iruga wana makara. Yes. Okay, the other one, the Makiri mother, and I say, to Jiko Hauja, to Jiko, to Jiko, to Jiko. Makiruga Irio, Nira Mokia, Oka Mokaria, Okuri, Kodoroko, the men are a madan. You see, most of us. You call out what you mad go, boy. We got more than you call than you get a table. Ihoma, kahio, isiko. Ifyo kitu tuhuda gira munori. Ia pare, tazo kituka ni waho vera. Ike sugi. Uke tiuka majari. Yes. Uke kono hii, niyo tanaibo kito wanato dhe diri. Niyo kuhura maya. Meri. Matube. Umaiki ya todhi katakati. Yes. Well, it was radio and I'm going to make a toasting. I'm going to make it to Benicia. Makahinya maebe ya pasu. Ano ito acho ni meri ya gira. Ano maruga mi modume ya magi mode. Idiyo isu si. Ya beihare kiyo. Na aso ka akaraga virivini. Yes. Heodo virivini karaga. Maitu guru sa umu. Na igia kiru umu kwanyu. Igia kiru hauli mudu ni ota. Idiyo madama hauli. Madama unagoku ni mekwa kidogo. Idi ajire idi wili. Mopaka tira idi okole mwadolari uga chafazi ya uja.
nimerugagira rucini. Ego na gukuri. Yes. Especially these urban and peri-urban areas. Yes. Ni hau jokure he madathi. Yes. Hare kibanda ini. Ona robasa na runyaga. Ready to nete urura kwena yo. Ete yesa basigaruruo. Yaje mabe. Dupanje chapo ya mbao. Nore adeire customer ni ahura thimu mbere. Yes. Akauga igiroci aigirwo make. Yes. Na wetu totoke tutukorago tik tik transparent. No one wanna adeire tuikagio tudathi tuyo twesha maon. Tudathi ugiria tumnana. Ujira ni iria twiri twiri. Yes. Tudesa gosh. Rukudio ndungiei. Nai. Nai, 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 alafu ngumu, kangu mumbini. Yes. Yeru niyo, breakfast. And nato woti, dogu nato esara. Esara piyo. Atutia kuna toko hiru. Yes. Nanigo kiliru jesi ya kurokera siya huwae. Yes. Kwa hati jesi ya kurokera siya huwae. You see, weda kwa kaido giku. Kwa hapa wakasi dhima. Okadi unazio si thaburia. Nasi sama. Oye, que no veas a matar y la media jugada muy ahí. ¿Cuándo lo cobro? No hay nada, Toñemi. En Anema, que era Tomahu. O sea, que hoy quiere Guimahau. O Juané. Yo siento muy ahí. No lo hagas y acá y no hagas y que te quiero y corro. Yeah. Very delicious. When I should just hear an egg, I guess you make a gag in the Kumaraku. Yes. Can I got there? You can't Hawaii. You got the car on the Kamataga. Yes. You can give you a monkey honey. I mean, I got the look at. No, I wish you were. So que si sangre y na kao no kao kenda abudu enyo ika. Fogeri ika ni kono wapa oka joki ya ika. Yes, yes, eka, eh, goja. Godiru nasio si thaburi ya ni. You have to be alone. Yes. No, that is breakfast to moto. Mwemu sela nago dohiyo hekaga. Yogo taga. Mwemu sela dohiyo tonokiwe kila maini kini uchamba ga uru. Uru bono. Mwemu sela nani. Oyu hagi ya sha. Ikuwa jaka turugi. Nika tuwa na hawe. Kala mwemu. Ukawe nyula. Mwemu hana mahiga. Ukawe kila ajara. Kwa jaka haya heki wa anu. Arumomu choke kude ka turugi. Hiyo ndiyo breakfast na huku. Ndiyo hiyo. Yes. Na kodu manake, na kwendo matia yesia wae deliberate. Yes. Akaria rushine. Yeni. Na noro, keiyo kumuno ni atitaka vega. Vega muno. Yes. Na niosefa kaginya cost. It cuts cost. Ulo keiyo kugwari. Yes. Aiko nulakiruta vila muhimuli ituri. Yes. Nyoko igino mana mara ji. Yes. Uyo zina abero yore oreka. Yes. Ore tele roho wa hindi. Omanye kwanza breakfast is very expensive. Breakfast yego noto kura iria. Ilakini ya kiri unefepte. Nene mefte weka ni sigiste. Sigiste acho ni sigiste iria ya hafa. Ni hafu lita. Mwatena guo ota guo. Mwatena guo nwa gire goro. Yes. Kwa wishoko ke kudela. Exactly. Ojo que me quiere su cari. Camori, amorara. No, coro a mi sama. We, we, ma. Yo no, ahora no voy a tener que me ato tu beno ya basara. Tu canayo na mañana. O ti yeti, wato, yo ya no to guía a sama. No. Choque o maquina. Pani. Choque o maquina terere. Pani. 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 No, that be a gima. Yes. E kwa jo pani uda beti na gima uri. Wezi ya kani gwi guru wakasoka kuhani tonu. Kwa unu kau gesa ma.
Awesome.